Mungu pekee. Ni Mungu tukishamweka mbele kila kitu iko sawa. Hakuna shida yote. Mungu mbele. Mungu mbele. Kuna video ilipostiwa na Fel after umetoka job. Unatulianga tu hapo. Then kuna watu voice wanataka video. I don't care about it. Says never you it's my life. Whatever I do, whether I'm saying mwingine yako na any assumptions about my life, si yako na maisha yake akuishi. Na sidhani kuna kitu ame comment about that video yet. Na hata akicomment, yeye mwenyewe ana familia, so ajui furaha, ajui kusikia mzuri ni nini. This is Popable Kenya. Swali yangu ni how can you address people ambao kuna dem fulani hapo hivyo kwa the city 254 nimeona kwamba amekuoniwa na ni kutokana na groups ambazo acha sisi 254 ndo hapa alinitumia kitu kama hiyo leo akasema nilikuwa nimesema hadi napea wasi 70,000 za kufanya biashara. Alisema nini? Alisema kuna Facebook inajiita Recruiter na ziko mob sana za hizo. So hapo aliona kumeandikwa namba hapo chini na kumeandikwa unapewa 70 ya kuanzisha biashara. Sasa akachukua namba hapo nitakapiga kaongea na hao watu. Wakamwambia venye anavaa kufanya ndio amtumie hiyo pesa. Akakoniwa. Akaenda kwa mtu wa M-Pesa na hiyo pesa haikuibiwa kwa huyo, iliibiwa kwa mtu wa M-Pesa. Sasa huyo dem anadaiwa hiyo pesa. So nana sema that is not unajua sasa mtu kukoniwa is not upon my jurisdiction. That is something anafaa report kwa DCI kwa sababu tumejaribu kupiga hizi studio accounts mzee. Bro, acha nikwambie kuna kitu hatujafanya. Nimeitisha verifications Instagram hataki kufanya ile kitu. Nilikuwa nime email YouTube kuuliza if they coordinate with Facebook and Instagram na hizo vitu so that they can verify my account. The only verified account that I have is YouTube peke yake. Unaona? So hizi zingine mimi naambia ngawasi if that account cannot go live, that is not mine. Jumia account yangu ikienda live, unajua ni mimi nitaenda live. Before even umsia atumtumie doa manini, si umwambie video call. Ukivideo call you ensure it is me, then watu wengi wamekonia simu risikia sauti ni ya kuruta akasema hapana. Na kama hakusikia aliendelea na akakoni, unaona? Sasa it's not on my jurisdiction. So kuambia tu huko nje, kuambie tu like waambie tu rules. Jua wasiki Kenyans hawasikiangi. Hakuna mahali napeananga pesa online. So mtu azikudanganye like hakuna. Na kama ni mimi, if I have anything to address, especially something sensitive, na kujanga live. Mimi mwenyewe nakuja live, unaona ni mimi na hii account yangu na imeenda live. Ndio hata ukiweza kuwa umeibiwa na nisi ndani ya account yangu, uko na screenshots kwamba ni mimi nilikuwa live kwa hiyo account. Hizi zingine zote achaneni nazo. Kuna hadi account ziko na followers wengi kuniliko zinajiita jina yangu. Sasa hakuna kitu naweza fanya. Msanii anaweza kuwasili hapa. Labda angeingia hapa hivi na swali. Msanii. Jana tulikuwa pale parliament kwa shughuli ya kawaida kule 75% music na Eric Omondi, na akasema wasanii ndio wanalala. Labda uweze kuniambia kama kutokana na wewe kama Peter Peace, wewe unaonaje Eric Omondi? Unaonaje? Ni wasanii wagani wamelala? Alisema wasanii wa Kenya. Kila mtu naona akifanya kazi poa. So mimi kwangu hakuna mtu amelala. Maybe ni refresh the question. Anauliza mbona like is like on the other side the comedian, but time anataka ku fight for like young Kenyan musicians. Ngoma zenyu zicheze. Hamko pale na yeye mkimsupport. Unajua the way venye like ana express hiyo kitu na venye anai put ndo kidogo haiko appropriate, but anafanya poa kutetea wasanii. Yeah, na wanajitahidi pia. Okay, venye umesema si appropriate, si atina push sana. Na kuliza wewe in your own way, ungependa Erica go about hii issue aje ndio ikuwa ya appropriate? Okay, venye anafanya
kuna sitaki kusema nika ujinga lakini lakini anafaa like I put in a professional way. Ameenda parliament. Yeah. Ni professional. Lakini yeye mnahanda mzani wangu sana sasa. Ah, mnahanda sana. Eh? Ukilemewa na swali mwambie umelemewa na hiyo. Ah, mnahanda sana sasa. Kuna swali. Sawa basi, hebu address watu wako huko nje. Okay. Mafans wako waambie unaangusha Doba next when. Yeah, tukiwa na boss wangu hapa, tunaangusha any time sasa from now. Plus tumekuwa studio hivi, so vitu zikianza kuanguka zinafuatana. Zinafuatana. Yeah. Okay. Kuna date tujaleta mama kwa channel bado. Yeah, okay, si yuko soko saa hivi. Huko soko. But soon tutamwona. Yeah. Okay. That's nice. Message yako kwa Baby Z before I come. All the best. Yeah, ni bro yangu na pia ni sister yangu. So I wish them all the best. Yeah, akikuja Mungu amsaidie. Yeah. Nice, inshallah. Alright, so thank you guys.